Mambo vipi mwana Swift Media popote ulipo, karibuni tena hapa. My name is MJK, or you can call me Majoka MJK. Nimekutana naye Musaimo hapa Kenya National Theatre, pahali ambapo wasanii walikuwa wamekutana kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana. Wanasema kwamba wananyanyaswa, pesa hawapati, wanatoa nyimbo. Musaimo, habari yako? Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Simon Kihara, mama Musaimo kwa jina la usanii. Na nimefurahi sana kuwa hapa leo. Na kutana nyinyi, ndio muelewa, mnasikia tu wasanii wanalia kilio. Sasa ni unajisikia hiyo mambo. Vile tume vile ile tumepitia. Tumepitia mambo mengi katika uimbaji. Sisi tu kazi yetu ni kutunga nyimbo tu zinaenda na watu. Sasa hata tunafurahia sana serikali vile imetufikiria kutuita hapa kutusanya ndio tupatiane maneno yetu, yani tu wasikie kilio yetu ni gani. Tuone kama tutafaidika. Imagine vile ile miaka yote tuko nayo, kama mimi kuna nyimbo 250, hizo nyimbo zote hazinisaidie. Kama jana nienda kwa YouTube nikangoa 100 songs. Watu wanaenda kwa miaka kwa YouTube, wao ndio wanakula pesa zangu. Haya, on top of that kuna watu hapa wanenewa mambo yasikiza, kuna watu hii chama yetu ya Mise Corporate, kazi yao ni kutukua kupora pesa yetu wanaenda nakula. Sisi tunabaki bila. Kuna watu tunawasomesha, tuna mahitaji nyingi. Na hiyo ndio shamba yetu ya kulima. Imagine wewe unalisha ng'ombe, mtu mwingine anakamua maziwa anaenda naye, mwenye ng'ombe anabaki bure. Imagine wewe ujifanye ujiweke katika viatu yangu, utaendelea wapi? Isipokuwa sasa serikali sasa ishike mjusikize na itutende tusaidie. Sisi utaendelea wapi? Kama unajua music ni kama industry zingine, kama company zingine ama kazi zingine. Ichukuliwe kama kazi zingine. Chukuliwe kama vile unaona kama watu wa sport vile wana maisha yao inang'ara. Hata sisi wasanii tu kuna sisi, bila sisi hata redio huwezi sikiza. Kila pahali hata kama ni mazishi ama kanisani mbali lazima kuimbwe nyimbo. Sisi chukuliwe kuna kitu tunafanya, tuonekane sasa kama ni watu. Lakini wakati tukua tunalia, kila wakati tunalia. Ona jione watu wasanii hapa vile wanaongea kwa kulia. Alafu watu kama mama kina Jamima Diongo vile wanalia. Ni ile pesa una imagine mama kama huyo mbia yake 300 milioni zilienda. 300 milioni yeye anapewa 40,000. Yeah. Labda ni vitu gani mnafanya kuhakikisha kwamba mnapata pesa zenyu? Wewe kama Musaimo, kitu gani unafanya kuhakikisha kwamba pesa ya nyimbo zako ambazo umeimba hizo miaka zote umekuwa kwa muziki hazipotei? Ile kitu tulifanya, kuna chama yetu inaitwa kama Mise Corporate ama PRSPs, unaona. Ni kama vile mtu anajenga nyumba na unajenga nyumba nafuta agent aenda kulipishia nyumba. Sasa baadaye achukue pesa zako za nyumba kuletea, anachukua pesa zote anakupatia kama 10,000. Anaenda pesa zote. Sasa ndivyo hizi tu, wewe una kazi yako naimba, juu wewe ufikie mtu wa Mombasa. Mnachagua chama moja aende ichukue hizo pesa ile ili achukulie wapatie. Lakini unachukua pesa wanaenda nazo zote. Sasa nyumba kana baki bure. Sasa hii kilio yetu tunajaribu kulilia serikali tukiwa hapa. Kama itasaidia hii ministry vile serikali imetusaidia ministry. Wewe natuangalia. Kama vile unaona kama kitu kama safari. Sio na vile iko na kila kitu, hakuna kitu inapotea. Ndio hivyo kama chama yetu kuna mnai. Wasanii ni wengi. 20,000. Wanatungaga nyimbo, wanafurahisha watu, lakini wanaenda hapo kula wa maskini. Hey, unahisi serikali ya Ruto labda itasaidia wasanii? Hii serikali ni itatusaidia. Mimi naona itatusaidia juu kulikuwa na serikali ya Kenyatta, kulikuwa na serikali ya Moi, kuna Kibaki ya Uhuru, zimeisha zote. Hii ni fifth. Ya tano. Ameelewa na tunamlidiaga, tunamwatushamwambia na atatusaidia. Hiyo ndio naona tunafurahia, tunaona iko mad. Na si mimi nikiwa Musaimo. Kuna wasanii wako nyuma yangu wale wanakuja. Naweza furahia sana nikikutana na ni mentor fulani, huwa alipita mikononi mwangu akainuka. Lakini ikasa ikiwa namna hiyo, hata unaona huwezi kufurahi mtu kama wewe musician, kama wewe apitie ile ndio umepitia. Alright, kuna wasanii wengi sana ambao ni mlianza nao ambao ni wa kitambo. Kuna kina Muigai, kuna kina Ben Gidhae, hatujawaona hapa ila tumekuwa na wewe. Na hiyo kitu nimeongea hapa, ile kitu kinakitakiwa katika usanii wetu ni kitu kuwa umoja. Kwa ukisikia kumeitano, enda usikize ni kitu gani. Hata kujifufua kuchipika kifua, useme wewe ni fulani. Juu hiyo mambo itakupata. Juu music si music. Kama watafaidika, hata watafaidika. Lakini kujifanya hatu wewezi kuja mkutano kama hiyo, hiyo ni kujua ni wewe ndio unafanya kutufuta nyuma. Natakuwa tukiongea kitu kimoja, sisi tunaenda pamoja, tunafanya kitu kimoja, tukua pamoja. Kitu gani imekufanya mpaka sasa hivi jina yako iko juu, despite kuwa kwa industry zaidi ya hizo miaka, zaidi ya miaka 20? Kitu gani imekufanya baki pale juu kama katika uimbaji, katika music, kuna kitu moja kwanza mimi huangalia sana. Hii mambo ya kujipiga kifua tu kwa sababu umejulikana, ile kujigamba. Kwanza kitu ya kwanza niweke Mungu mbele, na ile mambo ambayo haikufai na hizo furahisha watu, wachana na hiyo mambo. Kuwa pale kabla utaishi miaka milele. Alafu na nyimbo zako zile unaimba, na imbe nyimbo za inaitwa advice.
sio kuimba nyimbo hadi 1 month inaisha. Ni kama nyimbo zangu nilimba kutoka 1980s, unaona hata leo bado watu wanasikiza. Bado ni ziko na zaidi ya 35 years. Sio na watu wanasikiza. Unajaribu hiyo mambo kuepuka, sisi wasanii sasa unavutwa na mambo hiyo. Kama unaona kila watu wanasema wachana na wasanii ni wakora. Hiyo jina tunataka uondoe hiyo kusema ni wakora. Kuwa kama vile mtu ameandikwa kampuni fulani, jua hiyo ni company. Hiyo ni kazi unafanya, ubebe kama kazi yoyote, uiheshimu na utakaa milele. Kuna wasanii wa kizazi kipya kama mfano akina DJ Fatso, akina Samido ambao wamekuja siku za hivi karibuni. Kitu gani unaweza waambia ili waweze ku maintain jina lao hapo juu miaka mingi kama vile wewe umemanage? Ile kitu naweza kuambia ni wakati utungazi wa nyimbo. Uavoid kwa usitunge nyimbo inaweza kukasirisha watu, maneno matusi na nini. Na ile kujigamba usijigambe. Kuwa mtu yani mtu we are down to earth. Huo unapendekea kila mtu ukienda pale unaweza kufaa pale popote. Ukiingisha hiyo maringo, watu wanaanza kukuonea kidole, wachana fulani ni wana maringo, wachana fulani na maringo. Hiyo wachana naye. Na utaishi maisha miaka mingi na utaishi miaka mingi. Naelewa? So lazima sasa hata kama unakuja hata ukihiti na mna gani, ujua ingiana na watu. Kuwa mtu wa kupendwa na watu. Na hii unaona ma social media sio mzuri sana, unaona watu wanaingilia ma social media. Sasa bibi yako akiwa na mimba ndio ni picha. Sisi ukifanya nini ni picha. Ukinua gari ya kifahari ni picha. Mambo mengine ufichwa. Watu si wengi wanafurahishwa na mambo ya watu. Kama wazee wa zamani. Watu wa zamani wana hizi manyumba huko town. Naweza kusikia kama kuna manyumba, lakini sisi watu wa sasa ukipata kagari hivi kwa media unapost. Ukimbibi yako akiona mimba unapost. Wala wazada anasikia mtoto wako amekufa manini. Watu wangeona Qurani. Kaa na mambo ya kichini kama wazungu, mkuwaje kujigamba kwa mambo ya kawaida. Sio watu watu wote kwa media mkikona na bibi mkomana na bibi yako ni kwa media. Why? All right. Siku za hivi karibuni tumeona pia wasanii wakiwa involved na scandals. Unapata msanii ana trend, mara amekuwa exposed. Kuna mtu ambaye anajiita Mathahinga ambaye amekuwa kiexpose sana wasanii wa injili ambao anasema kwamba wanahubiri injili mbovu, kwamba wanadanganya wananchi. Hawa wasanii ambao wamekuwa involved na hizi scandals, unaweza waambiaje? Sasa ndio hivyo ninakwambia. Mambo mengine ni ya kuficha. Unaona kama mtu kama huyo, kazi yake ni ya kuanika watu kwa media. Na hawezi kuanika bure juu amekuona. Ukikaa hivi na una mambo mengi utapatikana wapi? Ukiwa kama unaongea mambo mazuri utapatikana wapi? Lakini ukijiingiza katika hiyo mambo unaniuliza hizo, utakile utajipata kwa media na watakuharibia jina. Unahisi kwamba labda ni mmoja wao hapo ambaye anajua siri zao? Si ndio wanakuja tu na kuuliza, ni kama vile nimeongea hapa. Unakaa na mtu hivi lakini mnaongea na kumbe yeye ni kama informer. Anatoka hapo anaenda anaongea mambo yako katika pale pengine anakuanika. Si wanafikiri mambo yanatoka wapi? Wanafikiri msaidizi wanatoka maneno ya waizi wapi? Si wanashika waizi. Anakuambia nitakuua. Akana kama unataka nikuue, niambie mnaibaga na nani? Anakuuza. Tu mimi ni wengi wanafikia wanatoa maneno wapi? Ndio wewe tu unaenda mnaongea na fulani, anaenda nakuuza. Na aliona na akona kaa hitu simu, naona anakuchukua simu hivi ni hivi, alafu anakwenda kukuanika. Kwa nini mtu anakurua? Wewe mswali alisema kikulacho kingoni mwako. Naona. So hiyo maneno naona kwa media ni watu wenyewe wa marafiki zako ndio wanaenda nakuuza. Usifikirie kwani wewe anaenda kwa marumu kupiga watu picha. Kama hizo picha wanaona na pozi za watu, anaenda kupiga picha. Sindi mtu waka ni mtu ana ibn tunia kwa kapicha. Nione uko sema anaenda anamuuzia. Alafu information yako inafika. Lakini ukiwa mtu kama ukae na njia mzuri mbali kujiepusha na hiyo mambo hivyo. Hakuna mtu atakuja. Mimi nishaniona kwa media isipokuwa siku moja tu nilinyang'anywa pesa na huko na huko dhika. Na nilikuwa nalinikilio tu nikaambia wenzangu watu wanitishia pesa. Mimi sikuwa na mambo ya udanganyifu na nini. Mimi sikutakaga hizo mambo juu, sitakaga hizo mambo nikipate ama nini. Alright, tukimalizia wakati wa siasa tuliona wasanii kulikuwa na wasanii ambao walikuwa mrengo huu, wengine walikuwa mrengo huu. Unahisi kwamba wasanii kusupport wana siasa fulani ilichangia labda mgawanyiko wa wasanii? Kuna kitu moja kama inawezekana ukiwa msanii you have to be very careful. Uwe na balance. Usiwe na huku na huku. Juu ni serikali gani itaingia? Usionekane kule kwa maroli sana ukitusi ama namna hii. Juu ile serikali itakuja itakuwa kwa huyu ndio alikuwa anatufanya. Kama hapa watu kama hao hawezi kuwaona. Juu anataka kuonekana na serikali. Unaona? Unatakuwa hata mimi waambia hata wasanii. Ukitunga nyimbo, tunga nyimbo nzuri. Wacha ukinyimba, wacha una usimbe mambo ya serikali, wacha na serikali. Usimbe mambo ya serikali. Wewe sifu serikali ile inaongoza. Wacha na mambo ya serikali. Juu inaweza kufanya madhara mpaka ushange. Unaona, unakumbuka hapa kama Ethiopia kulikuwa na msanii mkubwa sana. Alienda kuimba Paradise, alipigwa marisasi 4. Si alikufa hivi?
Kuku kuna makuna watu wa kuimbia, imbia nyambura, ingia wangu, ingia jeni, kuna nyimbo za mapenzi, iko nyingi. Nyimbo zako unaangaliaga kitu gani kabla kuwa advices, kuwa advice watu kuanjabu kuambia, ama ile mambo inatendeka, nasema hivyo, nasema hivyo, na mtu anaona kuivyo naongea niyo hivyo. Ama kama ni mapenzi, unaingia mapenzi mazuri, lakini si utusi watu. Naona, hiyo ni hiyo nizo nyimbo zitakaa miaka na milele. Huwa nakumbuka nyimbo kama Amazing Grace. Amazing Grace iliimbwa 1892 hata wa leo. Juu ile nyimbo ilikuwa nyimbo mzuri. Kuna This War Is Not My Home. Ni kama Jim Reeves alikufa 1964, hiyo ni nyimbo ya 1960. Bado inaendelea. Lakini sasa ukiimba nyimbo za matusi unafikiria na alama uongea uimbe nyimbo za mambo machafu. Wewe ni mzazi kumoja. Mtoto wako atakuliza hapo dadu ulisemaje? Utamwambia namna gani dadu mtoto wako vipi? Utakuwa na jibu. Okay, maneno yako ya mwisho tukimalizia? Mimi maneno yangu ya mwisho ile kitu na kuambia wananchi ama mafan wetu, jaribu kuto support. Juu Kenya wanakataa ku support wasanii wetu. Kazi yao tu akiona msaimo hajana msaimo. Afadhali aende na nyimbo aone nyimbo ya Diamond. Unahisi kwamba kuna watu ambao wanafungia njia wasanii wengine? Sana. Kuna watu wengine kuna hiyo kiburi. Kuna watu wengine hataki upende juu. Kuna watu kuna wasanii nakwambia mtu anakulanga na mwenzake na watu wasanii wenzetu. Kuna watu wengi kwa hiyo hataki uinuke. Lakini ningependa kama wasanii wetu wanajaribu kuinua wasanii wenzao hapa watu wakuna promote wa Kenya wenu. Hata watu lazima waone nyimbo za Tanzania madhaya na Nigeria. Sasa unakusaidia na pesa zinaenda Nigeria na mimi nikitajika kama hivyo tumejuana. Ukikuta kuna gari wewe msaini na msaimo nilimpatia interview siku moja. Sasa mimi nakukumbuka. Na Davido akiwa Nigeria atakusaidia. Hapo ulikuwa support watu wengi hapa. Jaribu ku support watu. Unaona kama Tanzania vile wanaendaga wakiona wana vile dance zao zinajaa. Kwetu ukiita mtu mwa Kenya hapo kama watu wa mwanasanii wa Kenya hapa kuna mtu atakuja. Hawachana fulani. Mwaka huu pia tumeona wasanii sana wakifanya events Ruiru Stadium, ilianza na Mary Lincoln, ikaja Magishi na hivi karibuni tuliona Ngaru ya Junior alifanya. Ila hatujaona Musaimu akitokea kwa zile events. Ile ndio nakwambia unajua siwezi kwenda pale kama sijaitwa. Okay. Na hiyo ndio nakwambia kukata kupendana. Mtu hataki kuniita, sijui kwa nini, sikuimba siimbi vizuri, lakini hiyo kiburi tunajaribu kuondoa kiburi. Wezi ita fulani, maybe umpendi, na hakuna kitu alikufanya. Ningeenda mimi nikiitwa mimi mtu wa kuhudhuria kila pahali, lakini mimi hajaniita nikakataa. Ona, hiyo ndio nakwambia tuondoe hiyo kiburi, kama unakuita unaita wasanii wala ule unamjua. Kama mimi naona kama hapa siari tuna vijana wadogo mbona zingi wanaita mara mtu wa kwanza kuongea mimi ni mkubwa wao naona na nina mawaidha na wapatia mawaidha hiyo heshima ndio tunatakiwa tuwe naye katika wasanii. Asante sana Musaimo na naomba nikutafuta siku nyingine. Nimeshukuru sana. Asante. Thank you so much. Tumekuwa na Musaimo, tutamtafuta tena siku nyingine tukae chini atuelezee historia yake kabisa ya muziki. Amekuwa kwa muziki miaka mingapi? Endelea kuwa nasi hapa Swift Media. We out. Thank you mono.